Ndugu mkuu wa wilaya, mimi ni kwa jina ya Mwalimu Daudi William, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Lubeda. Ujio wako ndugu mkuu wa wilaya, najua mwarobaini kwa Lubeda imepatikana, hasa shule ya msingi Lubeda. Naomba unisikilize ni kama ifuatavyo. Shule ya msingi Lubeda, kama unavyoiona hivi, ina wanafunzi zaidi ya 1500 ambao ndani yake tumeanza shule shikizi iko pale mbele kidogo tabishishi na wanafunzi karibia 200 kulingana ukubwa wa kijiji. Lakini shule hii haina hata tundu moja la shimo la choo. Nitaomba tutafanya tour uone kwa macho. Usi unaletewa habari uone kwa macho. Hata tundu moja la choo halipo. Tumechimba shimo tukalijengea hadi juu, lakini nguvu ya kumalizia imeshindikana. Sasa watoto sasa hivi mahudhurio hayapo. Hasa watoto wa kike. Wanashindwa kupata huduma hapa, maradhi ya kila mara yanatokea. Ukishafika nafikiri wewe mwenyewe utatoa machozi. Tafika uone, niombe usiishie hapa. Twende kule. Ndio ujiridhishe wenyewe. Changamoto nyingine kubwa hapa tupo walimu 13. Majengo ama gofu unaona kule hiyo nyumba ya mwalimu. Ukiingia lazima tukutana na nyoka tu. Ukienda pale vyo vya nyoka kutumia na bafu za kufungia matete. Ukifika utalia kama ni kijana wako yuko pale kazi anaacha. Lakini walimu wanapenda wanafanya kazi. Lakini kwa masikitiko wanaishi mkombe. Lakini kuzingatia kuna daraja, maji yako humu. Nafika kipindi mpaka nasema jamani kama ni kazi kweli walimu wanaoitwa. Anakuja amebadilisha nguo, zingine zabaki ofisini, zingine anakuja amelowa anabadilisha na ingia darasani, tushazoea. Wanafunzi hapa sio wabaya, ni wazuri, lakini changamoto kubwa ni utoro na maradhi mbalimbali. Siwezi kuharaumu kwamba jamii labda hajahamasika, lakini mtoto akija anajiuliza kwamba nikienda nitajisaidia wapi? Ningeomba angalau maji, nafikiri mheshimiwa alisema mwambie yafike hapa shuleni. Yakishafika hapa shuleni basi tutaomba kwa nguvu zote basi mradi wa swashi ufike na hapa. Nimeshaelekeza tayari kwamba dio atakuja kwa ajili ya kutathmini shule kongwe zote za hapa kwa maana ya Rudeba, Nekes na Iparamasa. Kwa atakuja. Atakapokuja atapitia na maeneo yote ya ile shule shikizi. Ataenda kwenye shule shikizi ataiona na aone umuhimu wa kuhakikisha kwamba kule tunaweka muundombinu wa kutoa elimu hiyo kwa ajili ya hao watoto. Tutasimamia hilo na naomba mheshimiwa diwani usichoke kunisumbua. Niko Rudeba. Kuna changamoto kadhaa. Ya kwanza inaonekana kwamba kuna shida sana ya matundu ya vyoo. Ndiyo. Kwa shule zetu za kwanza Rubeba hapa shule ya msingi. Unaifahamu vizuri ni changamoto hiyo. Ehe, lakini pia madarasa kwenye shule shikizi ya Bushishi. Inaonekana kuna umbali mkubwa sana, mrefu sana kutoka kati ya shule ya Rudeba hapa kwenda kwenye ile shule. Na kimsingi ni kwamba kama hatujawatengenezea miundombinu hiyo, watoto wa huko hawezi kusoma tena. Lakini kuna hapo Rudeba. Ndio. Tayari soko kwenye budget. Okay. And foundation. Sawa. Sawa. Kwa anashafika kwa mzungu. Mheshimiwa diwani anasema leo mzungu ameshafika tayari. Ameshafika. Kwa hiyo na maana issue ya vyoo itakuwa imeshakuwa sorted out. Itakuwa sorted out. Madarasa shule shikizi. Madarasa shule shikizi mkuu, ngoja nikutane na timu ya afisa elimu. Mm. Tutafanyaje? Sasa niko na kaimu afisa elimu msingi. Atakuletea report, mkikaa basi mfanye consideration kwa sababu mazingira ni hatarishi. Na kama nilivyoelekeza kwenye DCC nilisema maeneo au vijiji vya pembezoni au mpakani mwa wilaya na wilaya ni muhimu tukayapa kipaumbele kwenye miundombinu na shughuli zingine za maendeleo ili kusudi huduma nyingi
wananchi waweze kupata wakiwa katika wilaya yao.